Okay, tunaendelea. Kule tulipojifunza tutorial ya kwanza tuliona tuna tables. Tables zenyewe ndio hizi hapa. Jinsi ya kutengeneza table. Nitatoa mfano wa table moja alafu then tutaendelea na nini zingine. Okay, kwa mfano ukiangalia table yangu hii hapa niki right click, okay, inaniletea menu kama hii hapa. Kuna open, kuna design view, okay? So nataka kudesign table, so naenda kwenye design view. Nikienda kwenye design view inaletea menu kama hii hapa. Hapa tunakuwa tuna nafasi kama ngapi? Okay, hizi ni nafasi kama 5. Kuna hii hapa nafasi ambayo ina list tables, alafu kuna hii hapa uwanja ambao kuandika data zako, kutengeneza table, na pia hapa chini kuna properties ambayo ni field properties ya moja. Then huko kuna general properties ambazo ni za hii hapa table nzima. So ukianza kuandika kutengeneza table, unachokifanya kinatakiwa kiwe kifuatacho. Okay, kwa tutaanza ukiwa umefungua pharmacy, okay? Microsoft Access, unaenda kwenye create. Okay, ukienda kwenye create hapa kuna sehemu pameandikwa tables. Kuna hii hapa table, ukibonyeza hapa una create new blank table ambayo tayari inakuwepo lakini ni blank table. Alafu kuna hii hapa una create new blank table in design view. Okay, inakuwa imefunga katika design view. Okay, kwa hiyo tunaweza tukabonyeza kwenye hii hapa. Kwa hiyo itakuwa kwenye design view kama unavyoona hapa. Direct inaenda kwenye design view. Okay, unapofika hapa so unaweza ukaanza kuwrite nani zako ambazo unazo. Okay, kwa mfano nikuonesha kwa mfano hapa, ukiangalia hapa kwenye inventory, hapo ukiangalia tumeona tulikuwa tuna item code ambayo ni auto number. So naweza nika show kidogo hapo, nikaandika labda item code, item code, nikaweka a auto number. Hapa kwenye data types kuna drop down menu ambayo ina data types nyingi ambazo ndio nimeziainisha pale kwenye Excel pale mwanzoni. So unaweza kuwa unaandika mimi hapa nishatengeneza table zangu zote ziko hapa. So niliona sio nani sana, maana mtu akiwa anaangalia huku unatengeneza table ni very annoying. So kwa hiyo naweza nikaonesha tu hapa. Ukishamaliza una right click hapa, una save. Ukisave unaipa jina table hiyo. Okay, ukiipa jina inakuja kukaa hapa pembeni. Okay, that's so. So hizi ndio table zetu. Ndio table zetu ambazo tunazo sasa hivi. Kwa hiyo ni double click inafungua table nzima ambayo itakuwa inaonekana namna hii. Hapa ni kwenye view mode, sio kwenye design view. Ukitaka kwenda kwenye design view kuangalia jinsi ilivyokuwa, unarudi hapa kwa juu, hapa kuna views hapa, au una right click then unaenda kwenye design view. Ukienda kwenye design view unaona kabisa kwamba tulianza customer ID tukaweka auto number, employee ID tukaweka number. Okay, customer full name tukaweka short text, ambayo kwamba short text hapa ukibonyeza hapa hivi, hapa chini kwenye properties inakuonyesha kabisa short text ni field size ina take maneno 255. Okay, short text ina take maneno 255. So unatakiwa unaelewa hiyo. Yes no ni machaguo, inamaanisha kwamba pale hiyo field itakuwa ina yes or no. Okay, auto number hii ni long integer ambayo itaanza kuhesabu kuanzia 1 na kuendelea, lakini itakuwa haijirudii kwa sababu hii itakuwa ina primary key. Okay, tukija kwenye nyingine hapa kwa mfano drag hii hapa. Okay, tuki right click tukaenda kwenye design view. Tunapitia tu kuangalia jinsi itavyokuwa. Hapa nataka nionyeshe long text. Long text inakuwa haina limit. So unaweza kuandika maneno mengi, lakini ukiweka short text unakuwa umecalibrate kwamba maneno yaishie 255. Lakini ukiweka long text hata hivyo na field size pia itakuwa ni kubwa. Hata ukiona tukiwa tunatengeneza kwenye kutengeneza forms hizi ambazo tutakuwa tunaingizia data, utaona jinsi inavyokuwa kubwa. Kwenye ambapo pameandikwa long text. Okay, kuna hizo hapa nataka kuonyesha nyingine. Kwa mfano hii kunaenda kwenye design view.
Kuna kitu kimoja hiyo kinaitwa date and time. Hapa ina calibrate date. Unaweza kaja hapa chini uka format date yako ikawaje. Okay, ukienda kwenye format ukaangalia hapa umekuonyesha kuna type of date, kuna long date, kuna medium date, kuna short date. So unachotakiwa kufanya hapa ni kuchagua tu. Kwa mfano mimi napenda short date, na weka short date, then kinakuja kijitu na nabonyeza hapa, then update format everywhere action on is used. Kama umeshatumia data, kama umeshaingiza data nyingi, unaweza apply hapo, then zinaji-apply zote. Lakini kwa hapa sasa nadhani umeshaelewa kwa maneno ambayo nani types of data ambazo tunazozitumia. So tengeneza hizo table zote kama hivi hapa mimi nilipotengeneza. Then tutorial inayofuata tunakwenda kutengeneza form, entry form ya baadhi ya table, ili tuweze kuingiza data moja baada ya nyingine. Karibu sana, my name is CG6. Usiache kusubscribe, like na comment. Hiyo ndiyo shukrani yako kwangu.